This is the African moment. Na hapa focus tunawaletea the 12th edition of Commission Conference. Na hii conference, nataka tu ni wa run through ile content iko kwa the plenary sessions so that you see what you expect when you come for the conference. So, if you've interacted a bit, and I hope you have, utakushajua tuna focus on the book of Isaiah. That's the book of exposition in this conference. Isaiah chapter 6 verse 8, the Lord is asking, who shall I send and who will go for us? So as we get into commission, plenary, kwanza, itakuwa hiyo swali. The answer to that question, the first half of the answer really, because the last plenary will be the last half of that answer, because the prophet answers, here I am, send me. So plenary ya kwanza, itakuwa here I am. Tutakuwa tu tunajitoa kwa God. Tukisema, as we think about missions, mimi ninataka nitumike, nieze kutake the gospel to the ends of the earth. After that, the following day, that will be day one, jioni. The following day, tutafanya plenary ya mission models. What are the different ways tunaweza tumia kupass the gospel on to where it's not been to? Later on that day, nishasema hapa, we have about centuries of modern missions zenye zimekuwa pastors since the days of wase kama William Carey akienda huko India ku pioneer mission work. So, hiyo plenary inaitwa the unfinished task. The goal ya hiyo plenary ni kuuliza ni kazi imebaki wapi na hiyo kazi inakaaje? Ni kina nani bado hawajafikiwa na gospel? And how, what is the urgency? What are the numbers? How do the numbers look like? After that, tutaingia another plenary that is very critical on the role of the church and mission work. One of the most prolific missionary authors, anaitwa Chris Wright, ameandika kitabu inaitwa The Mission of God. Yusema kwa hiyo book, there is mission, there is a church because there is a mission to do. It's not the other way around. The church exists because there is a mission to do. So we'll be exploring ni role ya church kwa mission work ni gani. Tukiingia day 3, tutaingia kwa the first plenary yenye tutakuwa nayo, itakuwa apologetics and missions. Najua wakati mnafanya door to door kwa kampo, mkifanya street evangelism, kuna kuanga na maswali mob, saa zingine uwezangi kujibu. Someone is coming from another faith na amekuchallenge and you are unable to respond to them. This plenary is to help you begin to see how apologetics can be used to continue on the good work of doing missions across the world. Hiyo itakuwa the end of day 3. Tukienda day 4, tunaingia another critical plenary ya school ministry. Nyi wasea mjasikia, hii Kenya yetu iko na over 30,000 primary schools, over 45,000 ECD schools, over 10,000 high schools. Na najua wase wengi huokoka wakiwa high school. In fact, statistics zinasema over 70% ya wase wenye wameokoka wakiwa kampo, waliokoka wakiwa high school. So hata we mwenye unajua, the need there is ya kutake the gospel to the young people, securing the generation. Tukiongelea mambo ya median age kwa 19 years, inamaanisha the continent is getting younger, not older. So there's a lot of need ya kureach hawa wase wako kwa high schools na primary schools na watoto in homes, because pia we have a focus on just helping people with children also to reach them with the gospel. The other beautiful thing about e-commission ni session tunaita mission simulation. Mission simulation ni session yenye tunaleta mission practitioners, watu wenye wanafanya missions in different ways. And they will be all over the compound huko. We unaenda kwa exhibition place, unaweza kucheki venye mission ufanywa in a certain context. For example, kama unataka mambo ya unreached people groups, unaweza enda kwa tent flani, unaona, oh, this is what happens when you're entering a culture, so on and so forth. Ukipiga kona hivi, unakutana na wase wafanya digital ministry. Ukipiga kona hii ingine, wase wa school ministry ndio hao. Hata ujatembea hivi, uwekutana na beshte yako,
mnaingia kwa watu wa virtual reality na watu wanafanya ministry through film, film kama Jesus film na hizo vitu zote. Na hiyo itakusaidia kucheki. How do we apply the strategies zenye tunaenda tuki learn? So it's a very practical session. I ask you as you come to commission to look forward to that one. Finally, as I've said, tutakuwa na commissioning. Tutakuwa tukimake commitments and then we'll do the final plenary. Send me. Tukiambia God, here I am. Send me to the nation. So, na look forward sana kukuona commission. Registration ni 1K, full fee ni 5400 for you as a comrade. So, najua utakam na nakuimprol usihate hii commission. Juu hii commission ni commission yako, ni commission ya Africa, ni commission to send us to the nations. Sinibodao. Peace.